Na Mheshimiwa Martha Karua, asante sana kwa kutupa fursa hii kuweza kujadiliana kuhusu yaliyojiri katika mwaka wa 2023. Na labda tuanze na wewe, ukiangalia jinsi masuala ya taifa yamekuwa, ni kipi haswa unaona kwamba kimekuwa changamoto kuu kwa upande mmoja, lakini pia kwa upande mwingine ambacho kimeweza kufana sana? Hakuna kitu naweza kusema kimekuwa cha kufana katika hii Kenya yetu mwaka huu. Na changamoto kubwa ni masuala ya gharama ya maisha. Kila Mkenya anaumia. Walio wengi wanaumia. Iko wale hata hawajui chakula ya leo itatoka wapi. Wazazi wengi hawajui Januari vipi watarudisha watoto shule. Wengine hawajui watalala wapi, sababu kama hawajalipa kodi wanaweza furushwa nje. Imekuwa ni mwaka wa mateso. Tunakumbuka hata wale walibomolewa huko Portland, you know. Iko ni mwaka wa shida kabisa. Yeah. Na baadhi ya hizo changamoto hasa kuhusu gharama ya maisha zimetokana na hali ya taifa. Gharama ya madeni imekuwa nyingi sana. Pia kumekuwa na ushuru kuweza kuongezwa, serikali ikisema inataka kuhakikisha kwamba kuna fedha za kutosha kuweza kuendesha serikali na pia kugharamia madeni. Basi ni kipi ambacho serikali haijaweza kufanya? Kulipa ushuru ni kawaida. Lakini kuleta ushuru juu ya ushuru mpaka unawacha watu bila chakula, hiyo si ungwana na si uongozi bora. Lazima serikali ijifunze kuweka maanani ile mambo ya muhimu kuhusu wananchi. Waziwe wanavunja pesa za umma kwa mambo ambayo hayana maana, kama ziara za ngambo kila wakati, kama ziara humu nchini za maombi, uombe mahali ulioko. Sababu tulianza na ziara nyingi za maombi, kuvunja pesa ya mwananchi, alafu umwekee kodi, awachwe bila hata pesa ya chakula au ya kulipa pesa ya kukondesha nyumba au kusomesha mtoto wake. Na pia mimi nataka kukumbuka wale waliuawa bila makosa kwa sababu ya kuwa kwa maandamano, na wengine hata hawakuwa kwa maandamano, walikuwa wakienda kwa shughuli zao lakini wakauawa na polisi. Hiyo ndio changamoto kubwa kwa mwaka huu. Na nasema kwa wale wote waliofiwa, wale wote walijeruhiwa, poleni sana. Hatukudhania kodi yetu inayolipa polisi inalipa buduki ya kukuua bure. Japo serikali imesema kwamba hali hiyo ilitokana na ghasia ambazo ziliibuliwa na waandamanaji. Ghasia zililetwa na polisi, na tunajua hiyo ndio ukweli. Na kila Mkenya anajua. Maandamano ile polisi hawakuleta tear gas, hawakuja kupiga watu, haikuwa na fujo yoyote. Fujo ilikuwa inaanza polisi wakifyatua risasi na kuua watu. Na baada ya kipindi hicho ambacho kilikuwa mwezi wa tatu kisha mwezi wa saba ama Julai, kukawa na mazungumzo ambayo imetoa ripoti inaitwa National Dialogue Committee Report. Tayari chama cha Kenya kimesema kwamba hatukubaliani nayo yote kwa vyovyote. Lakini kulikuwa na nafasi gani ya kuweza haswa kupunguza gharama ya maisha ikizingatiwa hali ya uchumi na hali ya fedha za serikali kwa sasa? Mpango iko ya wale ya kama wale wamekalia viti, hata kama walizinyakua kwa njia hazieleweka, kama wako na roho ya kufanyia Wakenya kazi, ziko njia nyingi za kutatua hii mambo ya gharama ya maisha. Na moja ni kurudisha ushuru au VAT ya mafuta, petroli, irudi kwa 8%, itoke kwa 16%. Na hiyo italeta gharama ya maisha chini. Ya pili ni kuondoa hii ushuru wa nyumba, housing levy, ambayo inaitishwa kila Mkenya, ambayo iko juu sana,
na sio kila mtu ataweza kupata hizo nyumba wanadai watajenga, na ambayo haina mipango miema, na koti imesema hiyo mipango ya nyumba ni kinyume cha sheria. Iko mambo mengi ingefanyika. KK regime wangepunguza ziara za ngambo, na waone ya kwamba wamekoma uvunjaji wa pesa za umma, kama ile waliagiza mafuta ya edible oils ya kukaanga nyumbani, ya kupika chakula, mafuta ya kupika, wakaagiza na bilioni 15, kisha biro ya kukagua ikasema ya kwamba hiyo mafuta sio nzuri kwa mwanadamu. Na watu wakipiga kelele, basi kesho yake tumeambiwa mafuta ni nzuri. Mambo kama hayo ni pigo kwa kampuni za Kenya zile zinatengeneza hiyo mafuta. Na ni kusema hii uongozi wa Ruto umechangia kufanya Wakenya wakose ajira. Sababu tunaambiwa na muungano wa wanaajiri, Federation of Kenya FKE, tumeambiwa ya kwamba Wakenya 70,000 wamepoteza kazi. Mimi nadhania kazi zingine ni hizo za zile kampuni zinapata pigo, serikali ikijaribu kufanya kazi ingefanywa na wale wekezaji wa nchini Kenya. Na sasa msimamo ambao chama cha na Kenya kimeweza kuchukua na unakinzana na ule msimamo uliochukuliwa na kiongozi wa Azimio Raila Odinga. Sasa itakuwa vipi Azimio itaendelea kufanya kazi kwa pamoja? Tuseme Azimio ni kongamano la kidemokrasia. Na demokrasia ni kusema mnaweza kuwa na maono tofauti. Na ukiangalia maono haiko mbali sana. Hata kiongozi wangu na mheshimu Raila amesema mara nyingi hajaridhishwa na vile gharama ya maisha haikuja chini. Ameeleza hajaridhishwa na ile kutoheshimu vyama vya kisiasa na demokrasia na mambo ingine. Hatuko mbali sana, lakini na Kenya inasema hatuoni chochote kizuri kwa ile ripoti. Umeweza kuzungumza na mheshimiwa Odinga kuhusu swala hili? Tulizungumza kwa simu ile wakati ya nimekuwa na ziara, amekuwa na ziara. Lakini bado tuzungumza. Mshazungumza kuhusu ripoti yenyewe? Tulizungumza lakini nikiwa ngambo kwa simu. Na mkachukua msimamo ama hamkuchukua msimamo? Nilipeana apology, singeweza kwenda kwa hiyo mkutano. Nilikuwa Hargeisa wakati walikuwa kwa hiyo mkutano. Ya, lakini ebu tuseme hivi. Tuko na iko tofauti ya kusema hatuoni chochote kizuri pale. Na hiyo si kusema sisi si wanaazimio, na Kenya inaendelea kuwa ndani ya coalition. Lakini kama chama huru tunasema hakuna kitu tunaona nzuri kule. Na tunasema wale wamefanya hiyo mazungumzo kutoleta faida kwa Wakenya ni wale wametumwa huko na Ruto, watu wa KK. Sababu kwa mazungumzo ya aina hiyo, wale wamekalia ushukani ndio lazima wawe na nia njema ya kufanya mazungumzo ifaulu. Wakati wakibaki tulipoenda kwa ile mazungumzo ya Kofi Annan, haingefaulu kama President Kibaki na uongozi wake na serikali yake hawangekuwa wakitaka ifaulu. Hata wakati wa Moi, IPPG ilifaulu sababu serikali ilikuwa na nia ya kuona Wakenya wamefaidika kwa hiyo mazungumzo. Hii imekosa kufaulu kwa swala nyeti, swala ya gharama ya maisha. Maswala yote tatu yale Azimio ilipeleka. Kwa sababu watu Ruto na kamati yake ya KK walikuwa wanajificha kupoteza tu wakati. Tangu April mwaka huu mpaka Novemba, miezi 8 twazunguka ni mazungumzo na hakuna faida kwa mwananchi. Kutuambia ya kwamba katiba itapanuliwa kuwe na viti za fulani na fulani, hiyo si faida kwa mwananchi. Hiyo ni kutoheshimu mwananchi.
kama maswali yake, maswala ya mwananchi haijatatuliwa, tusiseme ni faida kwa maswala ambayo haihusu maisha ya leo ya mwananchi. Tuzungumzie kuhusu uongozi katika chama cha Azimio. Tunajua hapo awali kulikuwa na baraza ama council. Kwa sasa uongozi unachukua nguzo gani? Ebu niseme tumekuwa tukikutana kama principals. Na tumekuwa busy sana tukijadiliana na wananchi na mambo ile imetokea kwa hiyo mikakati. Na najua council iliitwa mkutano siku moja na sikuweza kwenda. Kwa hivyo mikutano mingi tumekutana kama principals. Hiyo si kusema hiyo council au baraza imekufa. Hata ingawa iko wale waliondoka baada ya uchaguzi, ni lazima tutakutana ndivyo iwe irekebishwe, iwe na wale wako. Na wale wameingia baada ya uchaguzi pia hawajaingia kwa hiyo. Kwa hivyo iko nafasi ya Azimio kujirekebisha. Vile kila chama hujirekebisha baada ya uchaguzi, sababu watu huenda, wengine huja. Hiyo ni jambo la kawaida. Unafikiri kuna nia ya kuhakikisha kwamba Azimio inasalia kwa pamoja hadi chaguzi zijazo? Iko, hiyo ni ya muhimu sana. Umeona kama kuna nia? Hiyo ni, iko nia. Wale tumezungumza nao wote hakuna mtu amesema hakuna nia. Zote tumesema tuko pamoja. Lakini kila mtu ajiseme. Lakini wewe ukiangalia siasa za siku zijazo, yeah, kama kiongozi wa Kenya, unaziangalia kwa namna gani? Naona tutaendelea kuwa pamoja. Tumekuwa pamoja tangu uchaguzi na tutaendelea kuwa pamoja. Sioni shida yoyote kwa sasa. Kwa sababu kumekuwa sijui kama niliete vuguvugu na, yeah, kamwene. Yeah. Bupo inaonekana kana kwamba viongozi wako Azimio lakini kutoka eneo la Mlima Kenya ni kama wanajipanga vingine. Nikuulize, ni kwa nini unauliza mambo ya Kamwene peke yake? Sijasikia ukisema umeona watu wa Mlembe wakienda pamoja. Na lakini, kwa hivyo hujui kama lakini, Azimio iko. Wewe hauko huko, uko Kamwene. Nakwambia Kamwene sio chama cha kisiasa. Wale tuko Kamwene tuko kwa mrengo, kwa vyama mbalimbali. Mm-hmm. Iko Jubilee, iko PNU, iko na Kenya na iko wengine wa vyama vingine. You see? So ni kipi kinaendelea pale? Ni kukutana tu kujua hali yetu kama watu wa Mlima Kenya na wale wako nje ambao wametoka Mlima Kenya. Na hiyo ni jambo la kawaida Kenya. Kila jamii inakaa pamoja, inaketi pamoja kujua hali yao. Ukisikiliza utasikia Mlembe Nation wakiwa pamoja. Juzi juzi tuliona watu wa Coast wakiketi. Tumeona Kamba Nation ikiketi nyuma ya Kalonzo. Kwa nini watu wanababaika wakiona watu wa Mlima Kenya wakutane? Tutaendelea kukutana na bado tuko ndani ya Azimio. Kwa kusudi gani? Na kujua hali yetu. Naelezewa kwa sababu kuna viongozi wamechaguliwa, wabunge, maseneta, magavana. Hatuoni pale. Ebu niseme ni muungano wa wale wanataka, sio walazima. Na sijui kama unauliza hao mnasema wamechaguliwa, wakati tuliona wakila mchele na nyama kule Sagana, bona huu kuwauliza tuko wapi viongozi wengine wa Mount Kenya. Kila mrengo wanakutana kivi yao. Na mtu akitaka kuja kwa mkutano wetu, sisi tuko wazi. Usiniulize ya mwingine. Hii inchi tuko na uhuru wa kukutana vile tunaelewana. Na kwa hivyo mheshimiwa, tunapoingia msimu wa Christmas na mwaka mpya, sijui mipango yako iko namna gani? Mipango yangu ya Christmas na mwaka mpya ni familia. The extended family. Na kila wakati tunakongamana pamoja, Christmas na mwaka mpya. Na mwaka huu haitakuwa tofauti. Na basi tunapojiandaa kuingia mwaka mpya wa 2024. Yeah. Sijui wasia wako kwa Kenya baada ya changamoto ama mazuri ambayo umeweza kushuhudiwa mwaka huu wa 2023, sijui itakuwa yapi. Mimi naomba Mola
abariki Wakenya wote na nchi yetu. Na abariki hata wale hawana, abariki wale wako na uwezo, tuweze kugawia wale hawana. Aguze hii serikali ambayo sioni kama ni halali. Iguzwe, ielekeze pesa kwa mahitaji ya Wakenya. Na ndivyo kila Mkenya aweze kupata mahitaji ya muhimu kwa kila binadamu. Hiyo ndiyo maombi yangu. Na ukiangazia mwaka 2024, unaona maisha itakuwa namna gani? Maisha itakuwa ngumu tukiendelea vile tunaendelea. Na kwa hivyo nauliza Wakenya tujikaze. Katiba imetupatia uwezo mkuu. Na tukiendelea kuona ya kwamba hawa viongozi wa KK hawatujali, tufikirie mengine. Na tujue ni vipi tutawalazimisha kutusikiza. Unamaanisha nini tufikirie mengine? Vile tunaweza kuwalazimisha. Unajua mwaka 2023 kumekuwa na maandamano. Sijui kama ni masuala kama hayo au unahusia nini? Wacha Wakenya wafikirie wakati wa Krismasi, wakati wa mwaka mpya. 2024 lazima tujue ni vipi. Na hiyo si kasi ya mtu mmoja, ni ya Wakenya. Tutazungumza, tutajua ni vipi. Mheshimiwa Martha Karua, asante sana kwa kutupa nafasi kuweza kuzungumza nawe. Na kila laheri katika Krismasi na hata mwaka mpya. Na kwa kila Mkenya pia na kwa wewe. Asante. Asante sana. Imekuwa ni Bi Martha Karua ambaye ni kiongozi wa Kenya akigusia masuala mbalimbali ya taifa kwa studio.